Dada ni aje, njoo hapa utuhudumie ni aje hapa wapiga watu wanataka wapige po. Yaani kunywa mbege, hapa tunakunywa mbege tu. Kama mtu ataka kuzingua niambie nenda kumtia njaa leo kweli. Matani nitamtia njaa leo kweli. Baba unajua pombe tamu wewe. Tatizo pombe yenyewe na wadudu juu hii. Ashalala huyo. Katoka na lazaje za mlima kalala. Lala lazima huyo. Wewe unataka kufanya nini? Tulia chali yangu wewe. Umetoka naye huko, hauna kuja tu nataka Unajua nini chali yangu? Utazio amekunywa nyingi mtu mpeleke jiwe kufanya shughuli nyingine chali yangu. Ah tunajua kisha toka kupanda milima huko hela zao za milima anazopewa na wazungu anakuja tu kwa tuko. Na dawa yake tupeleke mpaka kwa mkewe. Pombe alizokunywa ni nyingi sana. Kola hata mke wake atoke nje. Mimi alizokunywa ni nyingi sana. Yuko mama ndongido mama la minyeli. Tumemleta mumeo hapa. Mumeo amekunywa sana. Huyu mmemtoa wapi? Tumemtoa huko mumeo amenani pombe nyingi sana. Usinyoshe mikono mbebe udi mlikotoka. Huyu ametoka kwenye milima huko na wazungu wake katoka kaja kalewa. Sisi tumempa tu support tumemleta hapa. Amnijue vizuri nyinyi. Mama mbona tusangalia hii? Chupa zake hizi hapa zenyali kwa na kula pombe. Mama anabonga ushamba. Mama anabonga ushamba. Mbona huyo afanye?